Karibu tena mfuatiliaji wa DMTV, na kama hii ndio siku yako ya kwanza kupatana na habari zetu, ningeomba usisahau kusubscribe. Na huku visa vya mauaji ya wanachuo ama wanafunzi wa chuo kikuu, sana sana wale wa kike, yakiendelea kuripotiwa kila kuchao, tumeweza kupokea kisa kingine cha mauaji ya mwanadada anayejulikana kama Emily Chepkemboi, ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha KMTC Homa Bay County, na ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza aliyekuwa anafanya diploma in clinical medicine. Kulingana na wakaaji wa mtaa alipokuwa anaishi mwanadada huyo, waliweza kubaini harufu fulani iliyokuwa inatoka kwenye chumba cha mwanafunzi huyo, na kisha baadaye kuweza kuripoti kwa msimamizi wa mtaa huo. Inasemekana kwamba mwanafunzi huyo hakuweza kuonekana kutoka Ijumaa tarehe 4 baada ya kuhudhuria masomo yote ya hiyo siku. Mwili wa mwanafunzi huyo uliweza kupatikana kwenye chumba alimokuwa anaishi mwanadada huyo, na kisha baadaye kubainika kwamba ulikuwa na majeraha mengi sana. Kulingana na uchunguzi unaendelea kufanywa kubaini chanzo cha kifo cha mwanadada huyo, mzee mmoja mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni mkaaji wa mji wa Homa Bay na ambaye ni mfanyabiashara mjini humo, aliweza kukamatwa kwa kushukiwa kwamba alihusika katika mauaji ya mwanadada huyo. Inadaiwa kwamba mzee huyo mwenye miaka 37 alikuwa anatoka kimapenzi na mwanadada huyu ambaye ni mtoto wa miaka 23, lakini sasa haijathibitishwa kwamba kama huyo mzee ndiye alihusika katika mauaji ya mwanadada huyu. Na hivyo basi, hizi ni habari za kusikitisha sana, manake hapa juzi juzi tumesikia tena mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya University pia aliweza kuwa ameuliwa, na pia hapo juzi juzi bandu tulimsikia mwanafunzi tena kutoka chuo kikuu cha Maseda Muliro pia aliweza kuuawa. Na haya ni mambo ambayo yanaonekana yanaendelea kuongezeka sana, ama ni visa ambavyo vinaendelea kuongezeka sana, na hivyo haieleweki kama wazazi ndio tutalaumu ama wanafunzi wenyewe ndio tutalaumu. Lakini hapo hatujui, manake pia wanafunzi tunaelewa kwamba wakiingia pale chuoni wanaenda wanajigiza katika mapenzi ya kiholela holela, na hivyo basi hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanya ama yanasababisha vifo vyao, manake ukikutana na yale mengi ambayo yanatokea, kisa ni mapenzi tu.